Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, naomba nitambue uwepo wa mratibu wa uchaguzi ngazi ya mkoa, lakini pia nitambue uwepo wa mwakilishi wa mkuu wa wilaya, nitambue uwepo wa mheshimiwa mbunge, nitambue uwepo wa mheshimiwa mstahiki meya na naibu mstahiki meya, nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani waliopo hapa. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa, vyama vya CCM, Chadema, CUF, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na TLP. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa dini walioko hapa. Naomba nitambue uwepo wa wazee wetu maarufu wa mji wa Bukoba. Naomba nitambue uwepo wa kamati ya uchaguzi ngazi ya halmashauri. Naomba nitambue uwepo wa idara na wakuu wa idara na vitengo, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya serikali, ngazi ya mtaa, waheshimiwa wenye viti wa mitaa, viongozi wa wafanyabiashara, viongozi wa machinga, viongozi wa bodaboda, viongozi wa makundi maalum, viongozi wa vyama vya wafanyakazi walioko hapa, wasanii mbalimbali walioko hapa, waandishi wa habari, wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa majina naitwa Jacob Mkwera, ni msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Wajibu wangu mkubwa leo kwa mujibu wa kifungu cha 87A cha sheria ya serikali za mitaa sura 288 na kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za mji za mwaka 2024 na tangazo la serikali za mitaa namba 574 lililotolewa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024, ninao wajibu wa kutoa maelezo kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni za uchaguzi kwa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za mji za mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelezo kuhusu uchaguzi. Maelezo haya yatatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea, uteuzi wa wagombea, tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Maelekezo ya uchaguzi kwa mujibu wa kanunizi ni kama yafuatayo. Moja ni kusana tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, kwa maana tangazo la serikali namba 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Jambo la pili ni muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN namba 574 ya mamlaka za miji, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba katika vituo vilivyopangwa. Vituo vya uandikishaji wa wapiga kura vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Vyama vya siasa vitaruhusiwa kuweka makala wakati wa uandikishaji wa wapiga kura kwa gharama zao. Wakati wa uandikishaji, wananchi hawatazuiliwa masuala yanayohusu shughuli zao
wanachama wa chama cha siasa au dini hawataulizwa kuhusu masuala yanayohusu shughuli zao, wanachama chama cha siasa au dini zao. Jambo la tatu ni muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 JN namba 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika katika mtaa husika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kupiga kura ni kwamba kwa mujibu wa kanuni ya 13 JN ya 574, mkazi yote wa mtaa atakuwa na haki ya kupiga kura endapo atakuwa na sifa zifuatazo: moja, awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa kuanzia miaka 18 au zaidi, ni mkazi wa eneo la mtaa husika, ana akili timamu, na awe amejiandikisha kupiga kura katika mtaa husika. Wito kwa wananchi kuhusu kugombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 JN ya namba 574, mkazi yote wa mtaa anaweza kugombea uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati ya mtaa endapo atakuwa na sifa zifuatazo: moja, awe ni raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 21 au zaidi, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi, ni mwanachama chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho, ni mkazi wa eneo husika la mtaa, lakini pia awe ni mtu mwenye akili timamu. Jambo lingine ni kuhusu kuchukua na kurudisha fomu za uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 JN namba 574, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Kwa hiyo fomu zitachukuliwa au kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi 7 ya mwezi Novemba mwaka 2024 kuanzia saa 1:30 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Kila fomu ya kugombea itakuwa na nembo ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Fomu zitachukuliwa kwa msimamizi msajili wa uchaguzi ngazi ya mtaa husika. Fomu za uteuzi wa wagombea zitakuwepo za kutosha na zitatolewa bila masharti wala malipo ya aina yoyote. Msimamizi msajili wa uchaguzi hataruhusiwa kupokea kutoka kwa mtu yoyote fomu za uteuzi zitakazowasilishwa baada ya saa 10 jioni ya siku ya mwisho ya kurejesha fomu. Jambo lingine ni kuhusiana na uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 JN namba 574, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba mwaka 2024 kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Baada ya uteuzi kufanyika, msimamizi msaidizi wa uchaguzi atabandika majina ya wagombea wenye sifa na wasio na sifa za kugombea sehemu ya matangazo ya uchaguzi. Jambo lingine ni kuhusiana na pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 JN namba 574, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa mgombea au wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi 9 Novemba mwaka 2024. Na uamuzi wa pingamizi utatolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Kwa hiyo kuna haki ya kuweka pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea, na haki hiyo itatekelezwa kuanzia tarehe 8 hadi 9 mwezi Novemba 2024, na uamuzi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi 10 mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini sambamba na hilo, kuna rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 kifungu cha 3 JN namba 574, rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024. Na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 hadi 13 Novemba mwaka 2024. Uamuzi wa kamati ya rufaa ni
kuhusu rufaa dhidi ya pingamizi la uteuzi utakuwa ni wa mwisho. Uamuzi wa kamati ya rufani kuhusu rufaa dhidi ya pingamizi la uteuzi utakuwa ni wa mwisho. Jambo lingine ni kuhusu kipindi cha kuendesha kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 GN namba 574, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba mwaka 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Wagombea kwenye ngazi za mitaa, wawakilishi wao au vyama vyenye wagombea wanaweza kuitisha mikutano ya kampeni kwa kufuata ratiba itakayowasilishwa na wagombea, wawakilishi wao au vyama vya siasa na kuratibiwa na msimamizi wa uchaguzi. Vyombo vya ulinzi na usalama hususan jeshi la polisi, jeshi la akiba yaani mgambo wenye sare au afisa yote anayesimamia ulinzi vitatumika katika kuhakikisha kuna kuwepo na usalama na utulivu katika mikutano ya kampeni na wakati wa uchaguzi. Vikundi vya ulinzi vya jadi au binafsi au vya mashirika, mashabiki wa vyama vya siasa havitaruhusiwa kutumika kwenye maeneo ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi. Naomba nirudie. Vikundi vya ulinzi vya jadi au binafsi au vya mashabiki wa vyama vya siasa havitaruhusiwa kutumika kwenye maeneo ya mikutano ya kampeni ya uchaguzi. Jambo lingine ni kusana na masuala mengine yanayohusu uchaguzi. Moja ni taratibu za maadili ya uchaguzi. Naomba wadau wote pamoja na vyama vya siasa kuheshimu na kutekeleza kanuni za uchaguzi, taratibu za maadili ya uchaguzi na miongozo ya uchaguzi itakayotolewa kwa mujibu wa kanuni na kwa kuzingatia matakwa ya sheria nyingine za nchi katika kipindi chote cha uchaguzi. Elimu kuhusu mpiga kura. Naomba wadau wote wa uchaguzi pamoja na vyombo vya habari viendelee kutoa elimu ya mpiga kura kwa wananchi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo ya uchaguzi. Hii ndiyo dhima ya kuwa na hafla hii ya maelekezo ya uchaguzi ambayo imehusisha wawakilishi wa makundi mbalimbali ili kuweza kushiriki pamoja katika kuelimisha wananchi kushiriki katika kujiandikisha na kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Jambo lingine ni kuhusu kukoma uongozi kwa viongozi walioko madarakani sasa. Napenda kutumia fursa hii kuwajulisha kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 22 ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa za mwaka 2024, wenye viti wa mitaa na wajumbe wa kamati za mtaa waliopo madarakani watakoma kushika nafasi zao ifikapo tarehe 25 Oktoba mwaka 2024. Kwa hiyo wale viongozi walioko madarakani sasa, hukumu wao wa uongozi ni tarehe 25 Oktoba mwaka 2024. Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa dhati kwa niaba ya halmashauri kwa jinsi mlivyoshirikiana na halmashauri kwa kujituma kuwatumikia wananchi na halmashauri ya manispaa Bukoba na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi chenu cha miaka mitano mlichokitumikia. Hitimisho. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua kujiandikisha kwenye orodha ya kupiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya kupiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni wenye viti wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Nitoe wito kwa makundi yote kina mama kujitokeza zaidi kuchukua na fomu na kugombea ili kuleta uwiano sawa katika kugombea. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia
na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya manispaa Bukoba kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza. Lakini endelee kutoa wito kwa makundi ya vyama vya siasa, kwa makundi ya viongozi wa dini, makundi mbalimbali katika jamii kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha, kutoa elimu na kuweza kushiriki katika mchakato huu wa uchaguzi. Kauli mbiu yetu kwa mwaka huu ni serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Kauli mbiu yetu nasema serikali za mitaa ni sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Lakini natumaini kila mmoja amepewa ratiba matukio muhimu ya kuelekea uchaguzi wetu. Tumegawa ratiba hii kama hii hapa, inaonyesha matukio yote kuanzia sasa hadi siku ambayo tutapiga uchaguzi. Kwa kila hatua angalia ni tarehe gani na usika na musika nani utakuwa umepata. Kwa hiyo kama mtu hajapata usitoke hapa bila kupata hii nakala. Hivyo mwisho nipende kutoa shukrani za pekee kwa namna mlivyojitokeza. Tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika katika hali ya amani, utulivu na hatimaye tuweze kuwapata viongozi ambao tunawahitaji kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.